Alô? Vocês e Mango? Saf, Bibu. Kota sawa, najisikia vibaya na hapa mauzo leo hayakuwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kupata taifa 10. Naam, unasema? Unaweza kupata taifa 10. Na huko tena hali ngumu. Naam, mshamba. Ina maana kazi ni ngumu sana? Sina hata hela mshamba, sina hata mia wiki hapa. Hata baba yetu alianza kubandika kule. Ni yeye leo. Sio yeye, jamani, ni yeye, ni yeye. Sauti ni yako. Kwa nini sauti yangu? Kwa nini tuandike maage dada?